taarifa zinasema kwamba mtaalamu ameshafika hapa. Manzoki yuko mjini hapa. Labda amekuja kula Christmas, utajuaje bana? Eh? Hausiani kabisa na kuhitajika Simba hapa, ndio maana yuko hapa mjini. Tuendelee kunywa mtori. Idadi sina idadi maalum, lakini ukweli ni kwamba tunakwenda kufanya ongezeko la wachezaji kwa sababu kikosi chetu bado hakijafikia ile ule ubora ambao sisi wenyewe kama Simba tunauhitaji. Yes, tumefunga magoli mengi lakini bado haturidhiki. Tungependa kufunga magoli mengi zaidi, ama zile nafasi ambazo tunazitengeneza tungependa kuona kia nafasi inapatikana.